Naitwa Dorcas Munyiva wa Mbwa, toka Machakos. Upande wangu mimi nina watoto watatu, na nsi ndio mtoto mdogo. Wote wamesoma kwa shida, kwa zimu ufanya vibarua za kufua. Ndio ni walishe, ndio ni wasomeshe. Mimi saa ingine unaweza kuwa ni mkotu hapa kwa nyumba. Mtu ananiita naambia nimfulie nguo. Naweza pewa 300, 400, 500. Mwenye anakulipa pesa mingi anakulipa 500. I feel too hard because mimi niko na watoto watatu. Mimi mwenyewe afya yangu si mzuri vile. Saa ingine upate hata chakula siwezi kula. Kama upate tuko hatuna hiyo chakula na naumwa. So unapata watu wangu wako kwa shida tu sana. Akikula huko akujanga kunisumbua.